محمد صلى الله عليه وسلم ودام نقبل الإسلام تكبير الله أكبر ونجوى الإسلام كجانا بنيا كتك الإسلام لنعمة كبرى سانا أما يمادو كجانا مدوغو فإن هنا مكي أتكتوه أتوه مسلم أتكتكوه مهوه أتساوه تتوه كيس إسلام فكينجيه كتك الإسلام مدو كجانا لنعمة كبرى سانا تكبير الله أكبر على فتنة تبيع الإسلام وساكر mtu anapoingia katika Uislamu msio mnamtupilia tupilia Uislamu tu na tabia kutembeleana kuona Uislamu wenzetu kazi ambayo tunafanya ni kazi kubwa sisi kazi yetu ni kufikisha tunawaachia majukumu tunaachia majukumu wa imamu wa misikiti tunaachia majukumu viongozi wa Kiislamu sisi tunafanya kazi tunaingiza ikiwa tarudi nyuma lawama itabaki kwenu nyingi sisi tumemaliza inshallah lazima tuseme kweli lazima asome ajue sala ajue kutawadha yote ni majukumu ya walimu lakini tunapoenda mnamwacha shauri yenu sisi tumemaliza wa qul al-haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur asante sana rafiki yangu ulipenda katika kanisa gani kuna mwingine alikuwa ni katika Roman Catholic. Manake leo anaambia wa Katoliki holele. Waambie kwanza Katolika holele. Katolika holele. Inshallah. Kwenye kidole cha 10 hivi. Maneno ambayo nitakuwa nasema na kwa narudia. Sema auzu billahi Minash shaitan rajim ashhadu Allah illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah najikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shaitani anelaaniwa naanza kwa jina la Mungu Mwingi wa ukarimu na mwingi wa karimu nakiri ya kuwa hakuna Mungu mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja na Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu hapa tayari umekuwa Muislamu katika majina za Kiislamu napenda jina gani Ramadhani takbir Uislamu rasio raha kama hapa kuna Ramadhani saja mkumbatie Ramadhani mwenzake kwa Uislamu mwonyeshe tabia nzuri ya kumkaribisha Muislamu Uislamu mwonyeshe tabia nzuri kama kuna Ramadhani hata kumpa zawadi ya kofia inafaa msipachike tu mikono anasema leo anakuwa Muislamu mpende zawadi inshallah anasema mimi leo nakuwa Muislamu na anachukua jina la Ramadhani. Wakofia mpe. Kama kuna zawadi mpe. Inshallah. Tunaomba. Takbir. Uislamu kuna kitu na kuingia katika Uislamu ni neema kupata mtu mmoja. Takbir. Majukumu ya imamu. Ili kazi ya majukumu ya imamu na viongozi. Kina mependeza ya Allah. Ili majukumu ya